jinsi ya kuwa Mkristo mwenye afya. Hebu sema afya. Mara tu unapozaliwa mara ya pili kwa roho na kwa maji, lazima uwe Mkristo ambaye anakuwa kiroho. Sema kukua kiroho. Niweke mic. Sema unakuwa kiroho. Mtoto anapozaliwa, jamani, si lazima aanze kutambaa. Sema kutambaa. Mtoto anapozaliwa anaanzaga na nini? Mama. Sema mama. Sema basi mama. Na unajua mtoto wakati unamshika umemweka hapa, anaangalia kwenye uso wa nani? Wa mama. Alafu mama anaanza kusema ogopa mtu anaitwa mama. Mheshimu mtu anaitwa mama. Mama, mtoto anapozaliwa anaanza kumpa nyonyo. Sema nyonyo. Anampa nyonyo, ananyonya, baadaye anaanza kumpa uji, wakati mwingine anachukua kaugali anafinya, anaminyia. Kadri siku zinavyokwenda, baadaye anaanza kunyonya, ananyonya, baadaye meno inaanza kuota, unaanza kusema mama, mama, na anasema mama, mama, mama. Anaanza. Sasa maandiko yanasema tunapozaliwa mara ya kwanza katika Kristo Yesu, tunaanza kujifunza neno la Mungu. Unaanza kujifunza lugha ya baba yako. Unaanza kujifunza sauti ya mama yako na baba yako. Sasa kuna washirika au kuna watu wameokoka, lakini hata lugha ya baba yao hajui. Lugha ya Roho Mtakatifu hajui. Kitabu kile cha Yohana 3:3, mtu mmoja anisomee. Mara tu unapozaliwa mara ya pili, kubali kukua kiroho. Usikae kila siku hapo. Kila siku ni wakuombewa, kila siku ni wakutiwa moyo. Ifike mahali sio wakutiwa moyo, na wewe ufike mahali pa kuwatia wengine moyo. So useme basi amina. Soma cha basi. Imaiki koje? Wewe unapotepote. Yohana 3:3. Yes. Yesu akamjibu akamwambia. Amin, amin nakwambia. Amin, amin nakwambia. Mtu asipozaliwa mara ya pili. Hebu tusome wote. Amin, amin nakwambia. Mguse mwenzako kwenye bega, mwambie amin, amin, amin nakwambia. Gonge basi kwenye bega, mwambie amin, amin nakwambia. Amin, amin nakwambia. Mtu asipozaliwa mara ya pili, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo usipozaliwa mbingu kuona, sahau. Kwa mfano, akasemaje chini yake? Nikodemo akamwambia. Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mkubwa? Awezaje kuingia tumboni mwa mama yake? Awezaje kugeuka awe mtoto aingie tumboni? Akazaliwa. Yesu akamjibu. Amin, amin nakwambia. Amin, amin maana haipingiki. Amin, amin nakwambia. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho. Hebu sema mtu asipozaliwa. Naomba usaidie kumwambia mwenzako, alafu muangalie kwenye macho, mwambie mtu asipozaliwa. Muangalie basi kwenye uso wake, kwenye macho. Mwambie mtu asipozaliwa. Mbona muangalie usikute una matatizo wewe? Mwambie mtu asipozaliwa. Kwa maji. Mwambie maji. Kwa maji. Na kwa roho. Hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Chini yake, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kilichozaliwa kimwili ni mwili. Maana yake umeshazaliwa kama unavyoishi ni mwili, lakini kilichozaliwa na roho ni roho. Lazima uwe rohoni. Sema fire. Sasa mtu anapozaliwa lazima awe Mkristo mwenye afya. Jambo la kwanza, ukishazaliwa kiroho, ukimkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako kwa kupiga magoti na kuongoza sala ya toba, tayari unaokoka. Ukamwamini Yesu kwa njia ya kumwamini kwa kukiri kwako na kuunganishwa na mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu ya Mungu. Unapounganishwa tayari wewe ni mtoto aliyezaliwa, bado ni mchanga. Ndio maana kuna watu walipokuja kwenye madhabahu, walipokuja wakaokoka, baada ya siku 2-3 unasikia yuko kwenye dhambi bado. Usicheke. Mtoto jamani anapozaliwa, sikuna wakati anarudi kwenye matope. Unashangaa mtu ameokoka leo, kesho unashangaa yuko kwenye mitaani anapiga pombe. Tusiwa rahisi kunyoshia vidole, bado ni mtoto.
tumwambie bana, umeshaokoka leo, Yesu yuko ndani yako, hiki haitaki ufanye. Tumjengee stamina. Sasa watu wengi, mtu akishaokoka, akishaonekana na 1 2 3 anasema huyu mlokole gani? Ni mtoto kiroho. Tumsaidie kiroho. Viongozi tuwasaidie watu kiroho. Tusiwachoke watu. Yaani kuna watu, yaani akisikia fulani amedumbukia kwenye dhambi, afukuzwe, atengwe. Mimi Mkristo nitakayemfukuza ni mwenye kiburi, asiyetii. Lakini mtu ambaye ana madhaifu na anakubali kusaidika, yule msaidia atatembea na atainuka na atakuwa mtu bora. Amen. Tusiwe rahisi sana kushabikia watu wanapoingia kwenye matatizo sijui nini. Tuwe rahisi kuwasaidia kwa kuwashauri na kuwatia moyo. Wataacha na watabadilika. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Uko tayari kutembea na Mungu? Kwa hiyo jambo la kwanza, sema jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Imeki rafiki yangu, mbona imekuwa hivi? Mbona haijachuji vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, mtu akishazaliwa mara ya pili, kula chakula kizuri, neno la Mungu. Mtu akishaokoka, kitu cha kwanza, kuwa msomi wa neno. Jambo la pili, hudhuria ibada. Jambo la tatu, shika mafundisho. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Hebu sema neno la Kristo. Neno la Kristo litakwambia usiibe, usifanye hiki, usifanye hiki. Neno la Kristo litakuongoza. Neno la Kristo litakujengea imani ya tofauti. Sasa watu wengi wamekuwa ni waombea sana. Propaganda tu isiyo na maana. Ukishazaliwa mara ya pili, mtu aliyezaliwa mara ya pili, lazima neno la Kristo likae ndani yake kwa wingi, na atakuwa bize na Biblia na neno la Mungu, na atakuwa bize na kazi zake, atakuwa bize akijishughulisha, hata jishughulisha na mambo ya watu wengine. Ukishaona mtu anafuatilia mambo ya mtu, bado ni mchanga. Ni mtoto. Sema toto. Mwambie mwenzako wewe ni toto. Sema wewe ni toto. Jambo la pili, sema jambo la pili, kunywa maji mengi, Roho Mtakatifu. Wangapi waliwahi kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu? Hamna. Wangapi waliwahi kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu? Hamna. Wangapi waliwahi kunena kwa lugha? Wangapi waliwahi kunena kwa lugha? Hivi ukizaliwa kwa babako na mamako, lugha ya kwanza utaanza kujifunza ni ipi? Kama baba ni kama mzazi ni Mchaga, si utajifunza Kichaga? Mbali na Kiswahili na lugha zingine za kitu cha kwanza unaanza kuongea lugha ya nani jamani? Na kuongea kwa lugha, kunena kwa lugha ni kutamu sana. Inajenga mtu wa ndani. Sema mtu wa ndani. Wale watu wenye hasira, ukijifunza kuwa mtu wa kunena kwa lugha, sio rahisi ukasirike. Unakasirika kwa sababu huna msaidizi. Mtu akishaokoka, kitu kinachotakiwa apate ni nguvu za Roho Mtakatifu. Na ujifunze kuongea lugha ya baba yako. Ile kunena kwa lugha ni kama hujawahi kuona mgeni anakuja nyumbani kwako, alafu ni Mchaga, alafu ni Masai. Alafu na katoto ambaye ni kasumbufu pale nani. Unakaa tu na mgeni pale kwenye chumba karibu na sebuleni, unashangaa mtoto, mama, baba. Unashangaa tu, angalia lugha anayobadilisha mama. Unashangaa tu, wewe fulani. Anakata jicho, alafu anaongea kikwao. Yaani mtoto anajua hapa mama amechange. Na mgeni hajui ulichoongea. Lakini mtoto amefanyaje? Sasa kunena kwa lugha nako ni kama unamkata shetani shortcut. Hata shetani hajui unachoongea. Hiyo ni lugha ya malaika. Hiyo ni lugha ya baba yako. Kuna maombi unaomba wewe, kumbe Mungu hataki uombe hayo maombi. Ukinena kwa lugha inakuwa tofauti. Sema basi fire. Jazwa Roho, kunywa maji mengi. Ukishakula neno, kunywa maji. Ni kama ule chakula kigumu, ugali, alafu usinywe maji. Inakuwaje tumboni? Tumbo linakuwaje? Leo jamani naongea taratibu. Tumbo linakuwaje? Sinaumiza tumbo Sinaumiza tumbo. Lakini ukinywa maji unasikia raha, si ndivyo? Sasa unapokula neno, kuna watu mnalo neno, lakini kinachosababisha msiwe na nguvu, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo pata neno, kunywa maji mengi, na kuambia utatembea jangwani ukiwa imara. Amen. Utapita kwenye mapito ukiwa imara. Amen.
utashinda maadui ukiwa imara. Amen. Watapanga kifo chako, utanyanyuka katikati ya kifo ukiwa imara. Watakukatisha tamaa, wanakukuta ndani yako nasema, wana siogopi, wana sitakufa, nitapita katikati yao na nitashinda. Wengine watainuliwa wakuumize, lakini kwa sababu una neno ndani yako, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu, utapita katikati ya vita na utaenda ng'ambo ya pili. Why? Una nguvu ya neno, alafu una maji mengi mwilini. Sasa kuna watu ni Wakristo lakini wamekaukiwa. Ni kama mtu ambaye anakula alafu anywi maji. Mwili unakuaje? Anakosa nguvu mwilini. Kwa hiyo neno ni chakula, alafu Roho Mtakatifu ni maji. Yohana 1:12 anasema, bali watu waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wanani jamani? Alivyo baba yako ndivyo anarudia. Alivyo baba ndivyo alivyo. Narudia basi. Alivyo baba ndivyo alivyo. Si ndivyo jamani? Si ndivyo jamani? Baba akizaa mtoto atamfanania nani? Baba. Yeah. Uko tayari kumfanania Yesu? Uko tayari kuzaliwa mara ya pili? Na kama umeshazaliwa, uko tayari kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu? Amen. Sema fire. Sema fire. Ni muhimu sana kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jambo la 3, fanya mazoezi ya kumtumikia Mungu na kushuhudia wengine kuhusu wokovu uliopata. Ukishaokoka, acha ubinafsi. Tayari wewe ni mwana. Eleza habari ya baba yako.